rafiki mzuri sana kwangu na kanisa la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. So mimi nafikiri ndio nikamilishe kesho, nafikiri nitatafuta mahali ya kwenda ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki ndio iwe complete. Hii wiki ikae mzuri. Vile vile wakati tumeanza hii ibada, nikaona Askofu Peter ameitwa hapa kufanyiwa interview. Because this great institution is run by the Catholic Church. And you know, in the Lord's Creed, we all say we believe in the one. Holy Catholic Church. Even those of us who profess other faiths. But because you stand out, it is my request, because I have been to many denominations by virtue of the work I do. I've been to many churches. And I find that in some of the churches, in some of the denominations, they do not have as many qualified clergy. I want to ask Tangaza that, recognizing that many other faiths also believe in the Holy Catholic Church, that you also help train clergy for other churches so that our Christianity is founded on solid understanding and knowledge of the Word of God. So, mukimaliza exam. Oh, ala, huyu mtu wangu wa mkono mnamjua? Ala, hey, Tumbi, ulijulikana aje hapa? Sawa, mnamjua? Kabisa? Ati ni wenu? Nataka tu nimwambie kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana, nasukuma na pale kwa CBC tulianza mambo ya elimu mpya, mfumo mpya 2017. Nataka niseme kufikia sasa, next year tunaenda grade 9, na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 1-to-1. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000, serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS 1,046, na tena mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, this December, saa hizi tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu tukisonga mbele. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Tunajenga nyumba 1,160, tayari inaendelea sehemu tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nasukuma kwa sababu ndio itaweza kutupatia nafasi ya ajira
na iweze kutusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile, katika mambo ya matibabu, jana tumezungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu, kwa sababu nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hao wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wa dosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi Mata Bwana asifiwe. Basi. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Awache kujifanya Zakayo. Kuna mazakayo real kasi sisi. Na sisi ipo venye ameibia wa Kenya. Hey! Kaa anajiita Zakayo the tax collector. Tunadai airudishe. We are the real Zakayo. Kawe uwezi ukatusaidia. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mina angalianga tu TV. Na kusikia radio tu.